Na kampuni ya maduka ya rejareja ya Tuskys inayokabiliwa na changamoto za kifedha imesalimisha jumba la Greenspan kwa kampuni ya Naivas kwenye hatua ambayo imekomesha mzozo wa kisheria wa muda mrefu. Jumba hilo lililoko katika eneo la mashariki ya jiji la Nairobi limekuwa kitovu cha kibiashara kwa wakazi wa eneo hilo kwa muda mrefu. Kampuni ya Naivas imesema itachukua fursa hiyo kuendelea kutoa huduma mseto kwa wakazi wa jiji. From a 360 angle, a success execution. And not only that, we're working with our suppliers very closely. We have three more stores actually coming up within the next week. The number one brand carrying the Kenyan flag took the day. We are happy to have actually been able to get that. So very, very happy that has actually come through.